kia story ambaye inakaa kama mzaa ama mchezo. Tuliandikania na watu wa EABL kwamba nitengeneze store ambaye itakuwa imewekwa machine ambayo tulinunua ya kupima aflatoxin na ile inaitwa mocha levels katika munya yetu kanagodam zetu mobia ile soga minapelekwa EABL kutengeneza kitu inaitwa keg. Ati saa hii watu wa EABL wamefanya urafiki na watu wa Tanzania kule nchi ya Tanzania, ati soga ambayo inatengeneza keg sasa inatoka Tanzania, soga yetu ya Kenya imesimama, soga yetu ya Tarakanithi imesimama, inaliwa na panya katika makumbi yetu. Hiyo ni ungwana kweli? Tukasema kwa sababu serikali yetu ya William Ruto is protecting local market, EABL inasema kwamba ati ses ya Tarakanithi ya kusafirisha munya ama soga miko juu. Leo nimesema nikiwa Tarakanithi County kwamba tutapunguza ses ya ile munya kutoka 30 shillings ikuje 20 katika ses, kama ile vile Meru na Ukambani naripisha. Kwa hivyo wazitumie hiyo kama sababu. Tulisema kwamba ile soga ya Meru, soga ya Ukambani, center yake ya kupimua aflatoxin ni Tarakanithi, ndio sababu tulijenga ile ikumbi. Si namna hiyo? Kwa hivyo next week mimi nitakuwa EABL, wanielezee kama tuliwapatia ile serious store tumefungua pale, ndio aanze kununua sorghum Tanzania. Wananunua Tanzania, sisi tuende wapi? Sisi tutapeleka yetu wapi? Si lazima tuuze hapa kwetu Kenya? Kwa hivyo watisumia hiyo kama sababu. We want them to buy sorghum from the highest consumers of their products, who is our people here in Kenya. No me ando matengenda wega. Mheshimiwa Wagaga Tonga Ward, Mheshimiwa Administration Bwana Gekundi, Atongo ni mama Riaga. All the way, aluti bawe na agriculture, na ba department sira jenge. Alau gile igolo wakinye lwane setom le rokele kweje bukwakali inawatambua kwa sababu ya hiyo nuntu kedwa kapu etirwane kama napo kare kakuoneka kina haka nanane kumanisha mtu nga menyete maana makone tambe na mifangu wenge minge minge wakami sana kama na serikali yako kwa sababu ya kwete kila kuwa nage hapo nje tu kile kwesa muko. Bwana Marengo, Mheshimiwa Zendemwa Chakariga, chivo wetu na thank you.